Tunaelekea kaunti nambari 25 ambapo gavana wa Samburu Jonathan Lati ametoa changamoto kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kupiga jeki juhudi za serikali ya kaunti kuwaletea wananchi maji ya kutosha. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anatuarifu zaidi. Jua la utosini linapotatiza wakazi wa Muran, wodi ya Nyiro Samburu Kaskazini na kuacha na kiu. Akina mama wamesimulia kusafiri mwendo mrefu katika kusaka maji ili kukidhi kiu hiyo. Hivyo kuzinduliwa kwa mradi huu wa maji kuna wapa afueni. Mahali tulikuwa tunatoa maji tulikuwa tunateseka sana. Unabeba kwa mgongo, unakuja umeshoka, unaweza enda kutoka asubuhi unafika saa sita kushota maji. Na sasa nashukuru na wili wametuletea maji. Hata naweza kusema hata mbaga ndege ya Muran wanafurahi. Hata sasa wanaoga. Tukishata ishamba wamekuja kuogelea. Nafurahi sana. Hata sasa tumepanda chakula ndio hiyo kidogo imemea. Hapo awali tulikuwa tunatoa maji kule milimani. Na tulikuwa tunatoa maji nyingine chumvi kule mahali ambapo karibu na ile milima. Lakini vile na wili ulikuja kutusaidia ile water expansion mpaka hapa. Hata tulikuwa tunaenda na lori ile ulikuwa unafuruta kama ajira. Lakini sasa tunaona umetuletea mpaka tunachota tu hapo hapo. Kwanza ningependa sana kusema ama kutoa hisani yangu za asante kwa wadhamini wetu nawili. Mambo hii ya maji ama mambo haya ya maji. Wafugaji hawa wanaposhabikia kuzinduliwa kwa mradi huu wa maji, changamoto imetolewa kwao kuhakikisha wanatumia maji hayo katika kufanikisha uzalishaji chakula ili kujihakikishia chakula majumbani badala ya kutegemea ufugaji pekee. Hii area ambayo tuko hapa mara mingi wanakuwa na shida ya maji. But starting from today, at least kutoka wakina mama unaona sura wameanza kufurahi because now they have water. Hapa wanafanya ufugaji kwa sababu hakuangi na maji. Now that wako na maji, sasa they can have an alternative. In the next few months, tutaweza kuona watu wakiuza masawa mata wakiwa na kitu ya kula. Hali kadhalika gavana wa kaunti ya Samburu, Lati Lelelit, akizungumza kwenye uzinduzi wa mradi huu wa maji, ametoa changamoto kwa mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali kuhakikisha yanapiga jeki juhudi za serikali ya kaunti ya kuhakikishia wenyeji maji ya kutosha. The county government already invested in the borehole and significant infrastructure, and what USA Nawiri did was actually to do a 4.2 kilometer piping that includes both household use consumption as well as for food production. And we need from all our partners this kind of collaboration. We serve the same communities, we serve the same people, so eco investment is very important because there is no community outside the county government ambayo any partner can serve. There is no community outside those partners that the county government can serve. So this kind of collaboration is what we need from every single partner. And we want to thank Nawiri for what they have started. Mradi huu wa maji umewezesha zaidi ya wakazi 800 kukata kiu ya maji sawa na mifugo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, eneo la Muran, wodi ya Nyiro, Samburu Kaskazini.